kuja hapa gaidi. Wewe ndio siwezi funga ngombe na amani. But why sasa ni nini bwana? Situlie bwana. Hebu leta hiyo kitu mefija. But why sasa ni nini bwana? Exodus, Exodus. Mimi siwezi funga ngombe na amani kwa hiki kiwanja. Wewe ndio unajua kutoa ngombe yangu iende kule mahindi za watu, si ndio? Sasa si nilikuwa napita hapo nikapata hiyo ngombe imetoa kamba. Nikasema ngombe siki yangu siku hizi kuna mkono inajitoa kamba. But why si nilikuwa na demo nimefika hapo nikapata hiyo ngombe haiko. Na unaenda nayo wapi? But why sasa na kamba yangu wapi? Si nataka kuona saa mpale, but why? Sasa sasa nikipita na kamba sisi unaenda kuona nayo saa mjinyonge, si ndio? But why sasa ni nini bwana? Sasa naweza zenye umechukua kwa ngombe umepeleka wapi? But why sasa sisi ni swali gani? But why sasa ngombe zikipata ngombe yangu haijawahi potezanga kamba kama haijachukuliwa ngombe yangu haina mkono. Nikuulize Exodus from the last month. Last month but 3 months. Exodus unaniibia tu kamba. Unaniibia tu kamba. Unapeleka kamba zangu wapi? Unaziuza wapi? Kamba nauza wapi? Si kamba nilikuwa naenda kwa. Na mbona umeibeba? Sio ndio ulize kale pale. Sio ndio ulize kale pale tuna kamba. Unapeleka wapi? Mimi kale kamba unapeleka wapi? Exodus, when you are in a position of something you don't own, that is thieving. Do you understand? Hiyo ni uwizi. Exodus unafanya uwizi unaiba. Sasa but why Exodus, wewe ni mwizi. Sasa sorry kama unaniongelesha kizungu bwana. Exodus wewe ni mwizi. Sasa but why sasa kama unaniambia nimeiba kamba, si kama nilikuwa nimepita pale sijaona kamba, nikasema Exodus nikupigie nduru hapa sasa hii ujue hivi. Sasa hii ni uwizi. Sasa nikupigie nduru ujue hii ni wizi. Si watu waongea but why sasa nduru gani? Watu waongea nikikupata. Exodus ulianza kuiba hizi kamba lini? But why ni vile mimi siku sasa na amesema hii kamba nikimpeleka na mbona anawachanga ngombe yangu zinakula mahindi za watu? Sasa na leo wewe mbona hujanipatia pesa? Nikwambia unipatie do sama amesema nimpelekee kamba ni pesa. Mimi nilikuwa nataka pesa. Ng'ombe inaweza kukusaidia. Ng'ombe tunakamua ilete maziwa baba. Wewe sasa hii wewe siku hizi unachukua tu kamba. Exodus kamba kienye kama ni mpya ni 50 bob. Unauzanga pesa ngapi yenye shafunga ng'ombe? Yana nipeanga 30 bob. Anakupea 30 bob. Okay, anakupea 30 bob. 30 bob unafanyanga nao nini baba? But why sini kuhasol? Si mtu lazima tafute but why? Una hasol na makamba. Wengine wanajenga maploti, wengine wana hasol kwa mjengo 500 per day ama 600. Wewe una hasol na kamba ya mtu per day 30 bob. Exodus. Alafu hii ukihasol unafanya nini? Unanunua na nini KDF? Bana but why? Sasa but why? Haukulangi Exodus. But why miss tosha yangi kwa nyumba? Wacha tuseme. Sasa ugali mnapika ugali. Na mbona una hauna mikono pia iko chap chap kama tumbo yako? Mbona una mkono ina feeling iende ufanye kazi kama mkono ya tumbo yako vile ina feel ikule ina feel nja. Mbona una mkono chap chap? Sasa sina mkono chap but why kama mnapika simpike tu chakula ina. Hata hii kamba hapa usi. But why sasa ni nini bwana? Bro rodi bro tongi. Sasa but why sasa story ya kamba unataka kunivua? Omera, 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 omera Exodus. Sasa story ya kamba pekee unakufinya singo. Ushaona vile wanafinya singo ya kukubrela? Mimi hautaniua kwa kufinya singo enda huko. Sasa juu ya kamba una. Ende utoe kwa duka. Na 50 bob, uende uuzie huo chenga. Sasa huyo anakuzaga vitu zangu. Mwizi. Huyo si niite mwizi. Mwizi. Mwizi wa kamba. Chorinde.